Na David Mwangi Wanderi amechaguliwa kama mwenyekiti wa shirika la ardhi la Embakasi Ranching baada ya kifo cha mwenyekiti wa awali James Njiruge. Hayo yamejiri baada ya uchaguzi wa wakurugenzi wa shirika hilo huku akipata kura 7 dhidi ya Fidelis Wangare ambaye alipata kura 4. Mwangi ameahidi kuhakikisha kwamba wamiliki wa Embakasi Ranching wamenufaika haswa kutokana na faida ya ardhi yao. Mr. David Mwangi, congratulations for having won this election and being elected the new chairman of Embakasi Ranching Company. Mr. Mwangi, I wish you luck. I wish you to put your house properly, work hard for the shareholders, make sure they get their right. Wapata mali yao, wapata right yao. Mtu yeyote aliyekuwa na tashwishi na Embakasi Ranching, saa hii ningetaka kuwahakikisha, na hii ni kutoka kwa mdomo yangu na nafsi yangu, ya kwamba Embakasi Ranching itakuwa mahali pazuri pa kila shareholder na wale watakuwa naishi pale. Tuna majukumu ya kisheria kama wakurugenzi ambao wanatambulika ni serikali kutekeleza wajibu wetu ambao tulipewa na tukaidhinishwa. Kwa hivyo tunangoja ile process ya koti ambayo iko karibu kuisha imalizike ili tuchukue hatamu zetu kwenye zile ofisi. Shareholders wakue guaranteed watapata mashamba yao na hakuna hata mtu mmoja ataachwa nje. Kwa wale wengine tulikuwa wanapigania hii kiti, ni kuambia kwamba sisi hatuna ubaya na mtu yoyote, ila tu tunataka kufanya kazi pamoja kama board of directors. Mwaka ulo